Hivi mtazamaji, ni kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga wakati anaingia hapa jijini Nairobi kuweza kuhutubia wafuasi wake Kamkunji Grounds hapa jijini Nairobi. Na mtazamaji, Raila Amolo Odinga tayari ameweza kukosoa serikali yake bwana William Samoei Ruto kwa sababu ya watu ambao wameweza kuuliwa siku hii ya leo wakati wa maandamano. Unafahamu kwamba kaunti ya Mlolongo ama huko Mlolongo tayari kuna mtu mmoja ambaye ameweza kuuliwa na maafisa wa polisi ama ameuliwa sasa na kuuliwa huko Mlolongo. Lakini pia kaunti ya Makueni huko Emali tayari mtu mwingine ameweza kuuliwa na maafisa wa polisi, lakini gari ya polisi pia ikaweza kuchomwa na watu ambao walikuwa na hasira tena zaidi baada ya huo mtu mmoja kupigwa risasi na maafisa wa polisi na akaweza kuuawa. Mtazamaji, sasa hivi maandamano yanaendelea kuchacha hapa nchini Kenya. Tayari huko Kisii nimekueleza kwamba maduka zimefungwa kwa sababu watu wanaendelea kurusha. Yanazidi kuharibika kwa sababu watu wanarusha rusha mawe hata kugonga gari za watu ambazo zimepakiwa kando ya barabara. Tutazidi kufahamisha zaidi cha msiki.